Members of press, the protocol observed. Ladies and gentlemen, this is Kenya Long Distance Truck Drivers and Allied Union, the official office. There are things that I want to put in order. According to Section 48 of Labor Relations Act, the check-off system, it determines on how a member can join a union or any party. Let me use that one. Imetufikia kwa sisi wenye kuwa kuna jambo ambayo ofisi fulani ambayo haifai kuwa inafanya kazi imekuwa ikihujumu press kwa urongo ambao wanajua ni kweli hawafai kuwa ofisini. There is a man by the name of Nicholas Mbugo who purports to be the legitimate leader of the truck drivers and allied union. This guy is a thief. This guy is not legitimate. As we are talking now, we have the petition in court and they have not been solved up to, they have not been, okay, we are waiting for the outcome of the petition. Now, Mbugua is not supposed to speak on any behalf of anything. He has nothing. He doesn't have any information concerning what is happening on operation. This guy has a case to answer in the court of law. We respect the law. We are the doers of the law and we move by the law. I'm telling Mbugua to cease from conducting anything concerning this union because we are going to take another vital step concerning him. We are very much concerned with what is happening in Sudan. Sudan is a state where Kenyan drivers are being killed, are being massacred day in, day out. Today, we are here to mourn the death of our brother, our twin brother, Isaac Ouma, who was shot while driving. This bloody regime never took anything from him. They just stripped life out of him. It is very much disallowed. Now, as we mourn about our brother, we look forward for how we are going to better our environment as we continue to serve these people of South Sudan. These people and the government itself have realized they have no good mercy about our drivers. They are there to kill us. They are there to cause any mayhem. They leave our families in what you can see. So, for our brother Isaac Ouma, may you rest in peace. We will really miss you. We still cherish you. You are in our hearts. And we know that you died as a champion. You died as a soldier. And ever will you ever be a soldier. Ladies and gentlemen, it is really unwanting. Our brother will be, the body of our brother will be transported 10 a.m. of this morning with the collaboration of Kenya Embassy and the Long Distance Truck Drivers and Allied Union leaders, and especially we pay a very great tribute to Honorable Sudi Kauli Mwatela for the vital role that he has played. Brother, you are a leader. You'll continue to be a leader, and may God really accord you that power that you're using to make sure that the drivers have a good position whenever they go in South Sudan. We look forward to have a very powerful meeting with various departments concerning drivers. But we are here in Mombasa. This is the main office. This man has said that we don't have an office. This is the main office. You can see all of us are in the office. So the issue of claiming that we are operating in a handbag
He is the one who is operating in the handbag. We don't operate in the high handbag. We operate in the office. And this office is legitimate. So, we caution any driver who is actually working in collaboration with Mbugua. Mbugua is a conman. And Mbugua will continue to extort money from you people if you are not careful with him. He's the one who is operating from the handbag. And as I'm talking to you right now, we are waiting for the verdict of... We are waiting for the verdict of the court in order for us to bankroll everything. I want to thank you. I want to thank you, each and every driver. And I really echo you for the effort that you're putting in to support long distance, to support each and every driver. And as we continue, those people who are in Sudan, I'm appealing to you, may you give your cooperation to Honorable Sudi Matela for us to ease some of the issues that is taking place. Kwa majina mimi naitwa Roman Waema, na kwa masikitiko makubwa nachukua hii fursa kuwapa pole madereva wote wanaoelekea ruti za Southern Sudan kwa yale mambo ambayo yametokea kule baada ya dereva wetu kupigwa bunduki, bwana Isa Ouma Orwa, Otieno Orwa kule Juba. Otieno Orwa anafanya kazi na kampuni ya IS Yusuf na alikuwa anaendesha gari KBR 929N. Ni masikitiko makubwa kwamba tunaendelea kupoteza vifo na kuna watu ambao wanatafuta umaarufu na vifo vya madereva. Tungetaka kuambia kwamba tayari suluhu imechukuliwa ya kusafirisha huo mwili kutoka Juba mpaka Mombasa. Na hizi juhudi zote zimefanywa kupitia ofisi ya embassy kule Juba na mwenzetu aliyeko pale Elegu boda, bwana Sudi Matela ameweza kushirikiana na embassy, na huo mwili utakuwa unatoka Juba saa 4. Tunasikitishwa sana na habari za Karagosi mmoja ambaye anatembea akijiita kiongozi wa madereva na hali muda wake wa kukaa ofisini ulikwisha kulingana na katiba ya chama kifungu cha 12 kinachosema kwamba muda wako utakapoisha utarudi tena kwa wananchi uombe uchaguzi ndipo uchaguliwe uweze kuendesha ofisi. Madereva waliacha kushirikiana na wewe tangu kitambo walipojua kwamba wewe ni Karagosi. Kwa sababu mwanzo tunashangaa ni kwa nini wewe uwe mkubwa alafu mtoto wako awe mdogo wako, na hali ni chama cha madereva Kenya mzima. Unataka kuniambia madereva waliamua wachague mtoto wako? Waliamua wachague mtoto wa dadako awe mweka hazina? Waliamua wachague mjombako awe organizing secretary? Sisi tunachokitaka katika hii nchi ni haki itendeke kwa kila mmoja. Na sisi tunashukuru Mungu kwa sababu ametupatia nguvu na uwezo wa kuhudumia madereva kwa moyo mmoja, tukiwaelekeza kwa Kenya moja kutoka kwako wewe bingwa wa ukabila. Kwanza malizana na yale mambo yanayokukabili. Malizana na yale mambo yanayokukabili ndio uje ujidai unazungumza kwa niaba ya madereva. Istoshe, tukifuatilia kifungu cha 40, kifungu cha 40 mstari wa 4 kinasema wazi kwamba kila organization itafanya kazi kulingana na katiba yake. Na mimi nashangaa ni kwa nini unaingilia katiba za vyama vingine na welfare zingine, na hali hiki ni chama. Wachana na habari za KTA, elekeza macho yako kwa madereva, na kuelekeza macho yako kwa madereva ni kuita uchaguzi ambao utajagua wale viongozi ambao wanastahili kuwa katika ofisi. Lakini nataka kukuambia wazi bana, meli ilingoa nanga kitambo
na huko kulalamika kwako kunaonyesha wazi wewe ni gumegume. Na bibi alienda tayari. Hafai. Wewe hafai. Ingia katika hii gari tutembee na wewe. Wacha kwenda ukizunguka zunguka. Leo hii unasema unaenda kukutana na Emmanuel. Unaenda kukutana na Emmanuel umwambie nini wewe? Na tayari mipango ya usafirishaji wa mwili imefanyika. Wewe huwa unakaa nyuma ya pazia kila saa. Kama wewe ni mwanamume, jitokeze kama wale wanaume wengine kiwanjani tupambane. Shukran. Thank you. Wafanyikazi wote tujiunge pamoja. Wafanyikazi wote tujiunge pamoja. Wafanyikazi wote tujiunge pamoja. Utengano udhaifu. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Solidarity forever. Ngoma hapo.